tunarudia za poli. Songa mbele katika taarifa tofauti kidogo ni kwamba binti mmoja mwenye umri wa miaka 23 mjini Migori ametiwa mbaroni baada ya kupatikana kijaribu kuwauza wanawe wa umri wa miaka 4 na mwingine wa miaka 2. Inadaiwa kwamba Triza Mosaya alitaka kuwauza watoto hao kwa kima cha shilingi 400,000 ili kununua ardhi na vile vile kukimu mahitaji ya pacha wake ambao hata hao bado ni wadogo. Triza anadai kwamba bwanake alimwachia watoto na kumtoroka. Naam, mtazamaji, tunafahamu na sote tutakubali kwamba maisha ni magumu, lakini katika hiyo hali huko ni kukiuka mipaka na